Sande. Unadanganya wewe. Unajua kupika vibaya sana wewe mwanangu. Shika huyu mtoto. Huyu mwanaume tumekosana naye hata jana juu yako. Unajua hivyo? Huyu ni mtoto wa 1 month ako kwa mwili saa hii. Unadanganya uko wapi bro? Tumefika kwa hiyo boutique jamani. Sijui itakwaje tuko kwa hiyo boutique. Bro, sasa who is going to call the lady? Anakujui. Alijui. Akujui. Hebu mwambie kidogo akuje hapa kuna nguo inanunuliwa. Bro. Niambie tu kweli kuna kitu mbaya? Hakuna kitu mbaya. Director. Hebu ulize jamaa kuna kitu mbaya bro inaendelea? Hakuna. Hakuna. Amekataa kukuja. Amekataa director kuja. Muliko huko ndani. Amekataa kukuja. Director kuja, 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 kuja bro. Kidogo. Anakataa kukuja jamani. Kuja njoo njoo kidogo. Director anaonekana pale ndani. Levin. Levin hako wapi? Lighting iko fiti. Hiyo hiyo ni nini stoke hiyo mic? Iko ndani vizuri? Sawa. Kidogo niangalie kwa kitu hapa. Wewe. Eh, mambo vipi? Naomba usonge hapa kidogo tu. Tuko na si kesi by the way. Si kesi. Naomba usimame tu hapa kidogo. Light iko fit director ama tuongeze? Hakuna light. Hakuna light. Mimi naangalia ile light iko aje. Sawa. Right, so unaitwa aje by the way? Naitwa Triza. Triza. Naitwa Triza. Eh, Triza nimekutafuta kwa muda jamani. Niko kutolea wapi? Kwetu hapa. Kwetu hapa. Naomba usimame hapa wewe. Naomba usimame hapa kando. Kidogo. Bro, naomba usimame hapa katikati. Simama hapa katikati. Triza, sasa kuna kakesi fulani tuko nacho hapa. Unajua jamaa? Namjua kama nani. Sema tu kweli. Mbeshao. Mbeshao. Sasa unajua ukichange maneno na yeye amesema mambo zake na wewe umesema zako na tuna record. Sema tuna record kila kitu kuna evidence. Sema tu kweli, fungua tu roho tumalizie story, sawa? Sema tu kweli. Unaona hapa unaona? Naona uko kwa kazi, si ndio? Sitaki drama hapa mwanzo kusumbuana nini nini. Sema tu kweli tumalizie story, okay, sawa? Wewe ni nani kwako? Eh, alikuwa beshi yangu lakini nilimwambia mimi niko na boyfriend. Alikuwa beshi yako lakini nilimwambia wewe ulikuwa na boyfriend. Lakini hatuna mapenzi na yeye. Yeye amesema ushie kwa mpenzi wake. Sio anadanganya. Eh, anadanganya lakini alikuwa ananidai. Lakini nilimwambia eh. Alikuwa anakudai lini? About 2 months ago. About 2 months ago. Bado mnaongea? Hapana. Naomba unisaidie simu yako tuangalie kama mnaongea. Direct, acha niingie na huyu ndani ndo simu isinini. Sasa tuangalie ni vipi tu kweli mnaongea na huyo jamaa? Njoo amesema hadi mshaikulana. Hivyo ndo amesema live on camera. Hapana yeye. Kuna time alikuwa amenifuata kwa nyumba. Tukaongea na kiateka nikaingia kwa kiateka akaingia na yeye. Kwako. Akaingia kwako. Ama ukaingia kwa kwa kiateka na yeye akaingia hapo ndipo nini tuliachania. So yeye amesema mshaikulana. Hapana. Bro njoo. Hapo light iko fit director. Ona mimi niko na swali. Naweza muulize. Hebu tutoke kwa biashara tuingie pale nje tafadhali. Tuingie pale nje. Biashara hapa ndani. Nauliza, mlikuwa mnapusha na huyu jamaa. Mlikuwa muda gani?
Hajai push hata hatujai date. Anakujanga tu hapa. Malamushu alikuja hapa lini? Kwa Sunday ingine. About 3 Sundays. Mdanganyi wewe. Unajaweza kupika vibaya sana wewe mwanamke. Shika huu mtoto. Huyu mwanaume tumekosana naye hata jana juu yako. Unajua hivyo? Huyu ni mtoto wa 1 month ako kwa mwili saa hii. Wacha nikuambie. Huyu ndio unaoa. Umesikia? Huyu ndio unaona ni? Sikudanganyi. Huyu mama tulikosana naye jana mama. Yeye mimi acha nikuambie. Huyu jamaa alikuwa anakuja hapa kazini. Na ile every almost every Sunday. Anakuja every Sunday. Tulia, tulia. Ni pesa ngapi zake ushikula? Juu amesema hadi pesa zenyewe amekupea zote. Sema tu ukweli. Hebu niambie mama. Juu kwa nyumba nakula na nanangandi ja. Na kuna kama pesa ashainipea pesa mingi ni 100. 100. Sikia. Mimi nakuomba pesa ya mboko unaninyima. Ngoja kwanza ngoja. Nakuomba pesa ya mboko unaninyima. Ngoja ngoja. Sasa unaninyima? Unaletea Triza? Sina ubana wewe mama, hata siwezi kuuliza. Hebu nione simu yako. Ilikuwa Sunday gani? Ilikuwa sijui ilikuwa Sunday gani. Nataka leo. Huyu ndiye atakuwa bibi yako. Sina ubana wewe mama, na unisamehe. Sasa alinifuata mimi ilikuwa hata sina namba yake. Nilimbrok juu niliona ana heshima yake. Si ndio namba yako unendanganya una? Hii si ndio namba yako. Unajua nikakupasua na hii simu nani? Ndio hii namba yako unendanganya una kwa nini? Leta hii simu. Akalia imebrokiwa. Leta hii simu. Sitaki kujua. Hii ndio namba yako 841 PM ya lini? Yaani waliongea lini? Waliongea lini na yeye? Ipige tu sahi tuone italeta hiyo history. Wewe. Bro. Ndio hiyo. Usimize mtoto wa live. Nimecall na sipata. Iko tu sawa. Acha niangalie. Hebu angalia mara mwisho aliongea na mstari. Acha niangalie. Umeishi kunicheza. Acha. Si ndio? Mpigane msipigane. Unanijua? Do you know me? Ngoja kidogo. Msipigane. Unanijua? Muliongea naye Monday July 18. Ni leni leo ni? Leo siku gani? Leo ni Tuesday. Leo ni Tuesday. Muliongea na Teresa jana? Jana uliona tukiongea. Jana jioni? Ngoja. July ni? July si ni mwezi. June July ni mwezi wa 7. July ni mwezi wa 7. Muliongea naye 8 seconds. Ilikuwa jana. Director, sinaonekana? Hakuna kitu ya kuongea. Hakuna mtu ameongea. Saa ngapi? Saa 2 ya jioni. Saa 2 ya jioni bro. Saa 2 ya jioni bro. Msipigane wallahi. Sasa nashikiria huyu mtoto. Kama ni wewe nimekwambia niko ready for mandrama leo. Msipigane wallahi. Jana unjua tumekosana nao jamaa juu yako. Tulibishana kwa nyumba ndio aliniambia nini? Sasa mimi wacha niwaambie. Wewe unajua kama aliniambia. Sasa nipea nini? Yeye mimi alikuwa anakuja hapa kazini. Na si nilikwambia mimi nilikuwa namwambia niko na jamaa anaitwa Bush Muluya. Si ni kweli? Wewe ni Muluya pia? Mimi ni Mkikuyu. Sasa yeye alikuwa yeye ameishi akaniambia wewe ni Mkikuyu ehe. Ameishi nimeishi kumwambia mimi niko na jamaa Muluya mwenza. Una messages kama mna chatting na jamaa ndio hii simu yako si ndio? Acha niangalie. Unajua sasa hiyo siku alikuja hapa masaa ya jioni usiku saa 2 nikifunga. Akakaa. Siku gani? Hiyo Sunday yenye tu. Bro, ulinidanganya uko wapi umbwa? Ulinidanganya uko wapi? Ulinidanganya uko wapi bro? Ulinidanganya uko wapi? Ulinidanganya uko wapi? Ulinidanganya uko wapi? Ulinidanganya uko wapi? Sijamalizana na wewe. Levi, saidia mama. Saidia mama. Akakaa hapa. Upo kamera. Mimi sina ubaya na wewe mama. Akakaa hapa. Ehe. Levi, msaidie kidogo. Amechoka mikono. Eh. Uko sawa? Ehe. Tuko na shop nyingine huku. Wapi huko? Iko hapa. Sababu soka najua kama una cheat wewe na wanaume wao wenyewe. Sasa mimi sijui hatujai kutoka. Nipe namba ya boss wako nimpigie. Ah, hebu sasa niambie after Sunday. Wewe sema tu ukweli. Juu jamaa nataka uniambie Sunday by the way. Juu ndio nikuambia penye aliniambia jana, he? Sunday akanifuata nikaingia kwa ile shop nyingine. Eh, iko wapi hiyo shop? Iko na pale juu. Wapi hapo? Mali tunaishi ama? Mkaingia kwa shop. Eh, na yeye mali anaishi huyu? Ah, mimi sijui. Alafu kuna nyumba uliniambia mliingia na yeye. Ni nyumba gani? Mimi vile niliona nikaenda mahali kwingine kukatisha kasimama. Aniambi kitu ndo nikaona huyu mtu sijui vile anataka. Nikaita kiateka. Tukaingia na kiateka kwake. Kwangu kwetu projenye tunakaa. Oh, like wewe nakujanga kwako, sio? Hajai kuja. Hajui. Kuja mara moja. Hatuje si alikuwa ananifuata nikasijui alikuwa anataka. Unaishi wapi mama? Na hapo plot 10. Ehe.
Alikufuata lini? Sema tu ukweli. Utanijua. Wait. Utanijua bro. Nimekuambia. Sijamalizana na wewe. Like, sijamalizana. Alafu atakukufuata mama? Sasa mimi nikiambia kaingia kiatika akamuuliza unataka aje. Ndio alijifanya si Sunday. Si Sunday. Naelewa hii ni Sunday. Ngapi zimepita? Moja sio. Kama ni Sunday tatu zimeisha. Alafu Sasa mimi doni alinini? Kiatika akamuuliza unataka aje akajifanya amestuka. Akajifanya anashtuka? Akatoka akaenda hakuongea kitu. Ndio the following day Monday. Akajamaa shikwambia kuna bibi. Hajainiambia. Anakuambianga kwa sababu. Ananiambianga hana bibi na anaenda kataki sijui USA sijui nini. Bro, ni ugonjwa nilimwambia una bibi. Ana nini? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Takuonyesha. I'm sorry. Tuongee kama wewe. Mimi ni nani? Mimi si bibi. Ona, cheki. Unajua sanitation tu. Sikizeni kwa hii story. Sikizeni. Mande. Unajua kwa sanitation. Vurugu usiku solve kila kitu. Tuende tu polepole. Hata aishi mzima hiyo.